Karibu mtazamaji. Wafanyakazi wa kampuni ya umeme ya Kenya Power tawi la Kitengela wamefanya maandamano kupinga wanachokitaja kama dhuluma kwa mmoja wa wafanyakazi wenzao. Haya ni huku mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai ambaye alinaswa kwenye kanda ya video akimpiga mfanyakazi huyo akisubiri kufikishwa mahakamani baadaye baada ya kujisalimisha kwa polisi. Wafanyakazi waliojawa na ghadhabu waliandamana kutoka ofisi za kampuni hiyo hadi kituo cha polisi Kitengela kukashfu tukio hilo. Wanasema kushambuliwa kwa viongozi wakiwa kazini kumekithiri mno, huku baadhi ya watu wakisemekana kukaidi sheria. Tunasema kwamba hii dhuluma, ujuma na kitendo ya ukiritimba, tunasema kwamba hii lazima ishe hapa Kenya. We are disappointed with the kind of behavior our honorable person did to our fellow worker. We demand that justice should not be selective. Sauti yetu lazima isikike kila mahali. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kuona mkubwa wetu. He's an engineer by profession, sio mtu wa kubahatisha, akipigwa kama mnyama na anapigwa kama burukenge na anapigwa na mheshimiwa mkubwa. Kukua engineer sio kazi ya kubahatisha. Ni mtu amesoma, amekula vitabu. Mheshimiwa alikuwa na bunduki, which means kama akungekuwa na mtu hapo nyuma angemshoot. Hatutakubali. Sisi kama wafanyikazi wa Kenya Power hatutakubali watu wawe wanajiwekea, mtu ananunua nini nyanya za stima, anajisambazia umeme, na ile hali kuna wateja wetu ambao wanakuja ofisini wanafanya application.